tukisalia katika madhara ya mvua hiyo ni kwamba mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu nchini Kenya imefungua upya barabara ya Mai Mahiu Narok iliyofungwa wiki ama ikiwa ni siku tatu baada ya sehemu ya barabara hiyo kufungwa kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha sehemu hiyo. Aidha, wakazi wameipongeza serikali kwa kuingilia kati na kuleta afueni eneo hilo. Mimi ni mkaaji wa Nairobi lakini napita hii barabara sana sana. Kwa hivyo vile ilikatika tumekuwa tukisumbuka sana, lakini vile serikali ilichukua hatua ya haraka tunashukuru. Kwa hivyo tunashukuru hii serikali ya UDA, at least ime act kwa muda mzuri, sasa gari zinapita. Ilikuwa imekatika pia 2018. Kwa hivyo hapa inatakiwa iangaliwe vizuri, ibomolewe zaidi ya hiyo crack upana kidogo, manake ukiweka mawe pale pale tu next time itakatika hivyo hivyo. Kwa hivyo tuko tunasema ipanuliwe zaidi, iweke mawe ngumu, na hiyo kitu isirudiwe tena, manake you have a lot of challenge hapa. Kuna hii dry pot, wajua kidogo kidogo inafanya kazi pia, hiyo inasimama kabisa kabisa economically, watu wa transport, watu wa hoteli nini. Kwa hivyo wanaweza tengeneza kitu kama concrete nini columns hapa mahali inavunjika, juu ilivunjika last time hapo, this time imevunjika. Kwa hivyo wakitengeneza concrete alafu waweke ka flyover, hiyo ni lasting solution.